Eli, Hofi na Finehasi hawakujitunza nafsi zao. Hawakushika sana kile walichonacho. Hawakujua kutunza nguvu itendayo kazi ndani yao. Na nguvu itendayo kazi ndani yao ni ule mkono wa Mungu unaowapigania. Yaani, lakini Biblia inasema walipotenda dhambi kwa sababu ya dhambi yako. Narudia tena kusema jitunze nafsi yako. Dhambi. Mlolongo wa dhambi ni balaa. Nilisema hapa juzi. Nikasema unaweza dhambi sio starehe. Wala sikuambii acha dhambi ili usiende jehanamu. Moto wa jehanamu sio mbaya kama moto wa duniani. Nakwambia mateso ya dhambi na udhalili wa dhambi na suffering ya dhambi hapa duniani ni mbaya kuliko unavyofikiri. Kwa sababu utapokea hapa na baadaye uko mbele ya safari. Lakini ni maombi yangu hivi leo. Jana tumepata nafasi ya kutubu hapa. Lakini pia maungamo ya siri ambayo yanaendelea kwa wakati, wale mnaotoka kwenye sharika mnaweza kwenda kwa mchungaji wa siri. Unahitaji wengine kurudishwa kundini. Wengine mnahitaji kwenda kwa padri kwenda kuungama. Dhambi. Maana kabla mauti haija kujia, hara wa dhambi ni mauti. Biblia ndivyo inavyosema. Na mimi nimeitwa kuhubiri juu ya dhambi. Na yeye aliyeniita kwa kinywa cha nabii Isaya anasema piga kelele wala usiache. Piga kwa uzito kwa sababu hiyo hiyo moja. Lakini kile anachotaka kuzungumza hapa nasema hivi. Eli, ikiingia dhambi mahali, unless otherwise, damu ya Yesu Kristo inayonena mema, yeye aliyekufa kwa ajili yetu, neema ya Mungu iingilie kati, utubu na kuungama na kukutana na nguvu ya Mungu kabla dhambi haijawa umekuacha. Unakutana tu na mazingira ambayo yanakuondoa kabisa katika taswira ile ambayo unaifikiri. Mabibi na mabwana, katika maisha yetu ya kawaida na hata katika maisha yangu ya nimeona mamba katika familia, kwa maana kuna baraka iliyokuepo. Kulikuwa na kifuniko, kulikuwa kuna divine blessing, kulikuwa kuna kitu cha thamani. Pengine ilikuwa ni nyumba ya mchungaji, lakini baada ya huyo mchungaji ameondoka miaka mingi baadaye, hatuwezi kuona hata mji. Tunaanza kuona ule utukufu wa Mungu ukiondoka katika hiyo nyumba. Lakini kuna wakati ambao Mungu anakuwa amekufunika mahali fulani. Lakini mara andikwa amelaaniwa atundikwa juu ya mti. Wewe utukufu wa Mungu ulimwacha. Kwa mara ya kwanza Yesu aliachana na baba yake. Akasema ninaona. Lakini alipokwisha kukata roho na baadaye akafufuka. Na alisema ya kwamba nitafufuka siku ya tatu. Kwa nini? Alipofufuka, jiwe lilipoondolewa, aliposimama na makovu ya misumari, hapo ndipo alipoondoa ikabodi ile ya kwake na ile ya ulimwengu mzima. Na sasa tu hayo makofi hayatoshi. Ndipo Biblia inaposema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Mabibi na mabwana, sina nafasi ya kutoa ushuhuda hapa juu ya rehema ya Mungu kwenye maisha yetu. Lakini najua andiko moja hapa ambalo nataka kulisoma ili niweze kuomba na jioni ya leo, kama tulivyosema tunaomba kwa ajili ya wagonjwa. Kuna wakati Yesu akamkuta mgonjwa amekaa. Mungu wetu amesema ataturudishia afya. Jumba linalozungumzwa hapa ni mwili ambao Biblia nasema mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Na nasema hata kama una majeraha na maumivu makubwa kiasi gani, jumba lako litajengwa kwa upya na itakuwa kama ilivyokuwa desturi yake. Hivi tunaelewana sawa sawa? Kama ilivyokuwa desturi yake. Yani utatembea kama ulivyokuwa unatembea zamani. Wako wapi watu wanaoweza kumshangilia Jehova? Lakini anasema nitakurudishia afya. Maana nitakurudishia afya nami nitakuponya jeraha zako zote, asema Bwana. Mabibi na mabwana, jioni hii ya leo Mungu akarudishe afya kwenye maisha yako. Mifupa yako irudishiwe afya. Mishipa yako. Wako wapi watu wanaosema amina? Wangempiga. Wameshakufa watu kadhaa. Wamekufa watu kadhaa kwenye maisha yako na kwenye familia yako. Lakini nasimama na mishipa na cheme za damu. Tunakataa roho la hasara na jangwa. Wako wapi wanaorudishiwa afya? Jehova akurudishie afya.
afya ya kiroho kikapate kurudi, afya ya kiuchumi acha irudi, afya ya mwili na nyama na mishipa acha irudi, acha Bwana akakurudishia afya jioni ya leo. Ninaona watu wachache ambao Bwana atawarudishia afya na kuponya majeraha yako yote, yawe ni majeraha ya kiroho, yawe ni majeraha ya kiakili, yawe ni majeraha ya magonjwa. Wako wapi wanaopona? Wangempigia Jehova makofi ya shangwe na vigelegele. Ninatangaza kutoka madhabahu hii, Bwana akakurudishia afya. Wako wapi watu wanaopokea afya? Nasema Jehova akakurudishia afya, pokea tena. Bwana akakurudishia afya. Watu wa nyumbani kwako warudishiwe afya. Kazi ya mikono yako irudishiwe afya. Majeraha yote akapate kuponywa. Majeraha ya kiuchumi yapone, majeraha ya kifedha yapone, majeraha kwenye familia yapone. Wako wapi watu wanaopona jioni ya leo? Wangempigia Jehova makofi ya shangwe. Haleluya. Ni neno ambalo halitamrudia Bwana bure. Najua juu ya neno hili halitamrudia Mungu bure kwa jina la Yesu Kristo. Ninasema hivi, neno hili la kinywa cha nabii Jeremia ya kwamba utarudishiwa afya halitamrudia Mungu bure. Wapo watu wanaorudishiwa afya na familia zao zinasimama kwenye madhakomo wa hiyo pressure iliyoua watu wengi. Natangaza ukomo wa kansa. Wako wapi watu wanaosema mwisho kwa jina la Yesu, mwisho kwa jina la Yesu? Badala ya kansa natabiri afya kwa jina la Yesu. Nasema afya kwa jina la Yesu. Natabiri afya kwa jina la Yesu. Badala ya magonjwa ya figo na magonjwa ya moyo, nasema pokea afya kwa jina la Yesu. Halafu inua mkono wako, piga makofi mengi Yesu asikie. Pigie Jehova vigelegele. Haleluya. Pe ushuhuda kabla sijaomba. Na nakuomba Mungu akuponye jioni ya leo. Wewe uliyeko hapa na wale wanaonisikia. Ushuhuda kifupi tu. Siombi sana kivile. Lakini nataka nikuambie Mungu atafanya kitu katika maisha yako. Wako wapi watu wanaoamini pamoja nami? Mungu atakurudishia afya. Kuna watu hapa ambao wako kwenye point of no return. The point of no return. Hawana hakika yoyote tena kwamba wataendelea kuishi, wataendelea kusurvive kwenye jamii, wataendelea kuwepo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Na kuna wengine wameshaangalia mlolongo umeenda mortuary, the same disease, kama nyumba ya Eli, wanakufa wote kwa siku moja. Hawa watu hawakupata nafasi ya kuhubiriwa, hawakupata nafasi ya kutubu, hawakupata nafasi ya kusogea kwenye madhabahu. Kama wangetubu wasingekufa. Na mimi nakwambia huko hapa leo utapona wewe, mpaka shangazi yako kijijini naye atapona kwa jina la Yesu Kristo. Hayo makofi hayatoshi. Pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Mungu wetu sio chinja chinja. Mungu wetu ni wa rehema. Mungu wetu ni wa huruma. Pigie Mungu wa rehema na huruma makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya. Kuna mambo mengi niliwahi kuyaona, lakini moja limenishangaza. Nimeona mambo mengi katika huduma yangu ya kichungaji. Watu wengi wakipona. Labda nitasema mawili tu ambayo yalinishangaza, kama nafasi itanitosha. Lakini nasema la kwanza. Mama mmoja alikuwa mzee wangu wa kanisa, akaja ofisini kwangu. Akaniambia, "Chungaji, nakuomba tafadhali ufike nyumbani kwangu. Mtoto wangu anaumwa sana." Nilijua kwamba mtoto wake anaumwa sana, mvulana. Alikuwa na umri kama huyo hapa mchungaji, ana umri tu kama wa miaka 23. Alikuwa hajafika miaka 25 bado. Nitajitahidi nifike nyumbani kwako. Lakini sasa akawa mtoto ameshaugua sana. Ameshatibiwa Ocean Road, ameshapata discharge, amesharudi nyumbani. Alikuwa na kansa ya hapa. Na imetoboa kwenye hili paja, kidonda kikatoboka, shimo likatoboka hapa, likatokea upande huu. Kwa hiyo mama anaingizaga kanga nzima inaingia kwenye hilo shimo. Asa alipokuwa ananieleza na akaniambia, "Lakini nina imani ukifika nyumbani kwangu mchungaji, mtoto wangu atapona." Sasa mimi pia ratiba yangu ni ngumu mno. Namwambia mama mpaka niweze kufika, lakini nitajitahidi mama, nitakuja. Wiki baada ya siku mbili nikawepofika, nikamwambia mleteni. Nikafikiri anaweza kutembea afike sebuleni. Hawezi kutembea. Ameshakonda, amekuwa kama skeleton hivi. Wakaenda wakambeba na godoro, wakamleta pale sebuleni. Hiyo harufu haifai.
Sasa nikaanza kuomba nikamaliza. Roho Mtakatifu akaniambia nisali. Unajua kuna vitu vingine jamani. Unaweza tokao na imani nazo. Lakini namna alivyokuwa Bwana ni ule mkate ule mwili nikauchanganya kwenye damu ya Yesu, hivi nikausugua na kidole nikampaka kwenye ulimi hivi. Nilipoangalia rohoni nikasema ngoja nimalize ibada niondoke, msiba usio katokea nikiwa hapa. Kwa hiyo nikafanya haraka haraka, yule mama ananieleza mambo mengine, anambia mama mengine atakuja kuzungumza siku nyingine. Nakimbia msiba na ni Wanyakyusa. Sasa wewe Mnyakyusa mtoto wake afe mbele yako mpaka mje kushikana mpaka mje kutulizana saa ngapi? Yasema no, huu msiba sitauweza. Wakati ninaenda natoka, Roho Mtakatifu akaniambia tabia huyu kijana ya kwamba hatabaki kwenye mauti. Lakini roho yangu inanena, akili zangu hazina matunda. Nikarudi. Nimefika mlangoni nikarudi. Nikamwambia yule kijana, nasikia ndani yangu kukutabiria ya kwamba sintarudi hapa kwa mazishi. Wewe utakuja kanisani kutoa shukrani, maana utatembea kwa miguu yako. Nikaenda. Sasa nilipoongea dereva wangu akasikia, akaniuliza swali njiani. Akaniambia, "Mchungaji una hakika kwamba yule jamaa atamka kweli?" Barabarani. Aniuliza, "Tulipokuwa tunarudi tukaenda kwenye huduma nyingine, masaa mawili baadaye yule kijana akamwambia mama yake nasikia njaa. Hajawahi kula ana miezi." Akamwambia mama yake, "Ninasikia njaa." Na mama alikuwa ameshapitisha. Kwa sababu anasema kwetu kuna kansa. Na kaka zangu wamekufa na kansa, tena natoka upande. Kwa hiyo kuna kansa mfululizo. Na hii naye ataondoka. Hivyo. Lakini alipokuwa njiani akaomba chakula, yule mama akanipigia simu akaniambia, "Mchungaji asante kwa maombi. Lakini nimeuguza muda mrefu, kwa hiyo hata chakula sina." Sasa kuna watu wanakujaga kwa mchungaji wanatoaga sadaka zinakaa kwenye draw ya mchungaji, zina msaada wake, unajua zina maana kubwa kweli. Nilikuwa usharikani Kariakoo, nikafuta draw yangu, ilikuwa ina hela. Draw yangu sio ilikuwa inaka Biblia tu, kulikuwa kuna hela huko ndani. Nikavuta kama 500. Tukaja hapa Kawe tukafanya shop ya mchele kilo 100, mafuta sijui nini, vitu kibao, dawa za kuoshea, nyumba inanuka, dawa za kuosha, tukanunua sabuni, tukanunua, nilikuwa na maziwa nyumbani, tukaenda tukaweka madumu ya maziwa, tukabeba, tukapeleka. Lipofika nyumba haina umeme, hawezi hata kulipa umeme, ameuguza. Tukaenda tukanunua luku ya zaidi ya shilingi 100,000, tukaingiza mle ndani. Na yule kijana alipofika, ameona maziwa tu, anamwambia, anaongea kwa ishara, "Mama, maziwa." Ni siku hiyo hiyo moja nakwambia niliona maajabu ya ajabu. Nikaondoka nikawaachia chakula. Yule bwana alikunywa maziwa, jioni akapiga sahani ya ubwabwa, akapiga sahani nyingine ya ubwabwa. Kesho yake akaendelea kula mfululizo. Mwezi ukaisha, mwezi wa pili, mwezi wa tatu kidonda kimefunga. Hayo makofi hayatoshi. Mimi nafikiri nitamleta hapa umuone. Ndio nakuambiaga jamani, kuna watu wengine wanazikwa kabla ya siku zao. Nikiwa kanisani yule kijana, sikuwahi kumuona. Tangu siku nilipomwacha kwenye godoro nikampa chakula, sikuwahi kumuona. Miezi mitatu baadaye alikuja anatembea mwenyewe. Amejazia vibaya mno. Amepiga ule ubwabwa wa kilo 100, nikaongeza na nyingine, nikaongeza na nyama, nikaongeza na supu huko, kila mara napeleka matumizi. Amekuja jamaa handsome boy, amejazia full kuanzia juu mpaka chini, anatembea kwa miguu yake mwenyewe na mpaka kesho anaishi. Hayo makofi hayatoshi. Ungempigia Jehova makofi ya shangwe na vigelegele. Ishia afya, asema Bwana wa mabwana, "Nitalitengeneza jumba lililokuwa limebomoka kama desturi yake ilivyokuwa." Hayayayayayaya, wako wapi watu wanaosema napokea tena kwa upya afya, napokea tena upya, pokea afya kwa jina la Yesu, piga makofi, haleluya. Hayayayayayaya, naomba watikise watu wawili watatu, waambie na ikawe kama ilivyokuwa desturi yako. Hata kama kulikuwa kuna magonjwa, nataka nikuambie hayatakuepo tena. Hiyo historia ya magonjwa inakoma.
Hayo mauti yanakoma. Leo ni baraka, leo ni uzima, leo ni afya. Ninatabiri katika nyumba ya poa isikia sauti hii popote walipo. Tena pokea, piga makusikie. Hallelujah. Yani kilikuwa nitamuita hapa siku moja. Nitahakikisha nimemnuita hapa, alafu nimwambie huyu ndiye, muone kama mtaweza kujua huyu mtu alikuwa amefikia kwenye point of no return. Hata sasa Bwana Mungu anaponya watu wake. Hata sasa Jehovah anarudisha afya. Na afya ya mwili peke yake. Afya ya mambo yote kwenye maisha yako. Bwana airudisha kwa upya. Kama kuna mambo yaliyokuwa yamekufa, hata kama ni biashara iliyokuwa imeharibiwa, itarudi kama ilivyokuwa desturi yake. Wanaopokea ni hao wanaoweza kumshangilia Jehovah. Nasema na ikarudi tena kwa upya kama ilivyo desturi yake. Pawepo na afya. Halafu piga makofi Yesu asikie. Hallelujah. Najua hapa ndani hapata tosha. Na wagonjwa wengine wako kule, unaona wengine wako kwenye wheelchairs. Kwa hiyo hapa ndani hapata tosha, hapa madhabahuni hapata tosha. Wagonjwa ni wengi. Na sio tu ninyi mlioko kwenye wheelchair hapa, kwa hapo wengine wako Sudan, wengine wako Saudi Arabia, wengine wako Oman, wako mahali dunia nzima. Lakini pia nitaomba kwa ajili ya wewe ulioko hapa na wale walioko mbali. Na nitashuka kuwekea mikono tu wale ambao wako kwenye wheelchair hapa ambao ninawaona, lakini wengine wote walioko hapa na walio mataifa mbalimbali. Tunataka kuingia kwenye maombi ya kuvunja magonjwa kwenye familia. Na mimi nataka niseme ni jambo lililopo katika kila familia. Na tunataka kufanya maombi hayo. Na tunamwamini Mungu wetu anayeponya, kwa sababu yeye ni Mungu aliyemponyaji. Kwa wana imani ya kuja kwenye madhabahu, siwezi kuwazuia. Wale walio wachache wanaweza kufika hapa, wanaweza kufanya hivyo. Lakini kuna ambao watabaki pale, nikuambie bado tutaomba hii madhabahu. Kufika kwenye madhabahu pia siwezi kuwazuia. Wanaweza wakaja watu wachache wanaopenda kufika madhabahuni, wanaosema no, let me be there. Unaweza ukafika, wale wanaopenda kutoka mbele, lakini wale wengine wanaweza kuwepo pale pale. Na nguvu ya Mungu haijawahi kuzuiliwa, inaponya dunia nzima, na tunamwamini Mungu aponyaye na Mungu anayeokoa. Wale wenye imani ya kufika hapa siwezi kuwazuia, bado wanaweza wakafanya hivyo kwa kadiri ya imani ile iliyoko ndani yao. Lakini nataka tuongee kwenye maombi kwa pamoja, na tunataka tusimame katika neno la Mungu la kinywa cha nabii Yeremia, kuvunja kila aina ya roho za mauti ambazo zimekuwepo kwenye familia kwa mfululizo. Na kuna watu wachache ambao mioyo yao ina hofu sasa. Wamehesabu vidole watu waliokufa kwenye familia, the same disease, magonjwa yale yale ambayo yameua ndugu zao, na wao wanaanza kuona dalili. Na ndio maana nimesema hao hata ninawaruhusu kusogea huko madhabahuni, maana hofu anaugua. Na moyo wako wewe uliyeko hapa na uliyeko na radio, shika tu kwenye radio yako pengine, au unaniangalia kwa njia ya TV, unaweza ukasogea karibu na runinga yako, na unaweza ukashika pale unapoumwa. Na tunaporejea maneno haya, na ipo nguvu ya uzima na uponyaji kutoka kwenye madhabahu ya Jehovah jioni ya leo. Sema pamoja nami kwa sauti yako, tumepona. Nami ninaanguka mbele za uso wako. Ninaomba rehema hivi leo. Yamkini nimekutenda dhambi. Ninaomba unisamehe kwa damu ya Yesu Kristo. Ninatangaza ukombozi wa laana ya magonjwa na laana ya magonjwa ya familia. Na tumeteseka na magonjwa haya. Simama mbele za uso wako. Mauti kutoka katika maisha yangu. Ninavunja hiyo laana ya magonjwa ya kurithi, magonjwa ya familia kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kila aina ya ugonjwa ambao umeua watu wangu na umekaa kwenye malango ya nyumba yangu, leo ninasimama kwa niaba ya familia. Ninakemea hayo magonjwa. Roho ya mauti, toka hivi leo kwa damu ya Yesu. Ni hiyo damu ya Yesu nainyunyiza juu ya ardhi yetu, na juu ya nyumba yetu, na juu ya familia yetu. Kila mwanafamilia naachilia damu ya Yesu. Mstari wa 17, na neno la Mungu limenena, na tukarudishiwe afya juu ya nyumba. Na tabiri kwa damu ya Yesu, afya ya Bwana, afya. Na nirudishiwe afya juu ya mwili wangu, afya katika roho yangu, afya
na irudishwe afya kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila laana ya magonjwa, kila sababu ya magonjwa, yote kwa majina yake. Ninalitaja jina la Yesu na uwezo wa damu ya Yesu. Kinyume cha magonjwa yote, iwe ni kansa au kisukari au pressure au kichaa au figo au magonjwa ya moyo, chochote kile, chochote kile, mauti nja kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho ya mauti, mauti ya familia, achia maisha yangu, achia hivi leo. Roho ya mauti, makaburi ya kila namna, toka kwenye nyumba yetu, achia wanafamilia hawa. Leo ninaitia damu ya Yesu, damu ya Yesu iliyo na uhai wa Mungu, ikapenye ndani yangu na ndani ya watu wangu, kwenye mifupa na kwa Yesu, ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Maneno yote aliyosemwa ya kwamba watu wa nyumba hii na wa familia hii wanakufa na ugonjwa huu, ninasimama kwenye madhabahu ya Jehova, ninafuta hayo maneno, ninafuta hayo maneno, nafuta hayo maneno. Matamko yaliyotamkwa, imani iliyoumbika, na bomoa hiyo imani, nafuta hayo maneno kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tangu leo hali nitaishi, kamba za mauti zilizofungwa kwenye ukoo, kamba zikata hivi za mauti, tunazikata, mauti tunazikata kwa damu ya Yesu. Kamba za mauti tunazikata kwa damu ya Yesu. Kamba za mauti tunazikata kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu endelea kuomba, endelea kuomba. Sasa unajua, sema, sema, inua sauti yako, piga kelele, pomoa, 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 pomoa. Vunja roho ya mauti kwa jina la Yesu. Ngoa hayo magonjwa Baba, katika jina la Yesu. Ni spirit every kwa nguvu watu hawa, nimesamehewa dhambi yao na wala dhako. Tunaachilia damu ya Yesu Kristo ikapenye ndani ya watu hawa. Kila aina ya magonjwa ya kisukari, pressure, kansa, magonjwa yote ya kurithi yanayoleta mauti kwenye hizi nyumba na hizi familia, haya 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 haya. Mizimu ya mabibi, mizimu ya mababu, hasira za kuzimu, haya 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 haya. Chivue, achia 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 achia. Roho ya mauti, haya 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 haya, ondoka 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 kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ndivyo unavyotoka nguvu ya giza, achia watu hawa, achia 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 mapepo, majini, mizimu ya ukoo, chochote ambacho kimekaa ndani ya watu hawa. Ndivyo unavyoondoka kwa damu ya Yesu, ndivyo unavyoondoka kwa damu ya Yesu. Hakuna kitu ambacho kinabaki, laana za kila namna, maroho ya mauti, magonjwa, mapepo, majini, majini, mauti. Yes, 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 yes. Majini, mauti, mahali popote ambako mmekaa katika kansa, mnawaua watu wa familia hii, majini, mauti, na simama kwenye madhabahu ya Jehova, na utoke moto wa Bwana na hukumu ya Jehova. Na kuna mahali ambako mnabakia, mapepo yote, ndio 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 ndio, fire fire fire, toka achia, toka achia. Kansa ya yuka, magonjwa ya figo, toka toka toka, achia kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu inatembea kwenye mifupa, kwenye nyama, kwenye mishipa, kwenye chembe za damu. Naiona hiyo damu inapita, naiona hiyo damu ya Yesu, naiona hiyo damu ya Yesu. Mapepo yote, kila maroho ya mauti, wachawi mliowatabiria watu, makaburi walikokuwa wamefichwa, maagano ya kipepo, mashimo yasiyo na maji, haya naziita nafsi zenu, toka kwenye hayo makaburi, toka kwenye hayo mashimo ya kufa, toka
kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Naachilia damu ya Yesu. Niyo damu inatembea. Niyo damu ya Yesu inapenya. Niyo damu inapenya. Kila aina ya magonjwa, kila aina ya mapepo, kila aina ya hofu ya mauti, toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Mbele ya watu hawa naziona nguvu, naiona nguvu ya Jehova. Kuna watu wanaofunguliwa makansa, kuna watu wanaofunguliwa laana za familia, kuna wanaofao walikuwa wamewekewa na kuhesabiwa miaka ya kuishi, na unaona karibu unakufa. Hiyo roho ya mauti inatoka. Roho ya mauti inakutoka kwa jina la Yesu. Roho ya mauti inakutoka kwa damu ya Yesu. Roho ya mauti inakutoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Naachilia a very speedy recovery ndani ya watu hawa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Pokea afya, pokea afya, pokea afya, pokea afya, pokea uzima, pokea afya kwa jina la Yesu. Uwe na uzima tangu sasa. Jesus, Jesus, Jesus. Kuna maroho ya mauti ambayo yameingia ndani yako. Mengine aliingia kwa njia ya hewa, mengine aliingia kwa njia ya kupewa na kulishwa vyakula. Maroho ya mauti aliingia ndani yako, kwa masikio ulisikia, na ndani yako kukajawa hofu ya mauti. My God, my Lord. Nataka ufanye kitendo cha imani pamoja na hichi. Ni kitendo cha imani na utaona nguvu ya Mungu itapita kama umeme. Jesus. Nataka uanze kuacha kuhema kwa kutumia pua. Ebu hema kwa kutumia mdomo. Sema tu ha. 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 Fanya hivyo tu. Fanya hivyo tu. Fanya hivyo. Fanya hivyo tu. Fanya hivyo tu. Maroho ya chura yanatoka. Pumzi ya Roho Mtakatifu. Ndio pumzi ya Roho Mtakatifu. Baba umesema kila pando usilolewa yanangolewa, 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 yanangolewa. Ndio, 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 ndio. Panda, panda adui, panda. Hauna mahali pa kukaa kwenye hicho kifua, kwenye tumbo la uzazi. Hauna mahali pa kukaa. Panda kwa njia ya hewa. Tunavuta kila sumu ya mauti, kila sumu ya magonjwa. Tuna connect na nguvu ya Roho Mtakatifu. Ndio, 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 ndio. Wala usiache kuhema, endelea tu, endelea tu. Kila uchungu unatoka, kila majeraha ya nafsi yanatoka. Majeraha ya nafsi, uliumizwa na unapata maumivu ya mgongo na maumivu ya mifupa kwa sababu ya majeraha ya nafsi. Ndivyo, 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 ndivyo. Endelea, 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 endelea. Tunangoa, tunangoa, tunangoa. Uti wa mgongo unaachia, mifupa inaachia, migongo inaachia, miguu inaachia. Haya, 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 haya. Maumivu ya kipanda uso, maumivu ya kichwa, toka, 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 toka. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho la hasara, hasira. Ndio, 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 ndio. Kila roho ya uchungu, uchungu wa nafsi, uchungu wa nafsi. Kuna watu wana uchungu nafsini mwao. Unasikia kupiga kelele, usijizuie. Huo uchungu unatoka, huo uchungu unatoka, huo uchungu unatoka. Huo uchungu umekusababishia maumivu ya uti wa mgongo. Huo uchungu unakutoka. Haya, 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 haya. Ndio, achia kwa damu ya Yesu. Achia kwa damu ya Yesu. Kila aina ya nguvu ya uchungu, achia watu hawa. Achia, achia. My God, my Lord. Ninaunganisha pumzi yako na nguvu ya Roho Mtakatifu. Vitu ulivyolishwa kwenye chakula vikaleta sumu kwenye mwili wako. Kila sumu iliyoingia kwa hewa au ya chakula, chochote kilichokuwa na allergy, allergy zote nazivuta kwa damu ya Yesu, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Haya, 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 haya. Achia. Kuna watu waliowahi kwenda kwa waganga wa kienyeji, wakaandikiwa maneno, wakapewa makombe ya kiganga yaliyoandikwa Kiarabu wakanywa. Panua kinywa chako, panua kinywa chako. Tunavuta yale maneno yaliyoingia ndani yako. Tunayavuta hayo maneno. Kila kitu ulichoapiziwa cha mauti, toka, achia. Toka, achia. Toka, achia. Toka, achia. Toka, achia. Toka, achia. Roho Mtakatifu, tembea. Usimwache na yule baba pale. Usimwache na yule kijana pale. Ndio, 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 ndio.
na ziona nguvu za Jehova na uweza wa Bwana. Ndio. Hakuna mapepo yanayobakia. Kila stamina ya mapepo. Stronghold spirit. Ndio. Stamina yako imeisha. Hekima yako sio kitu. Maarifa yako sio kitu. Haya, jitenge na nafsi. Toka. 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 Paka kule nyuma. Achia kwa damu ya Yesu. Ndio. Ndio. Hakuna mahali ambapo panabaki. Hakuna pepo linalobaki hapa. Hakuna mzimu utakaobaki ndani ya watu. Hakuna magonjwa ya kutupiwa. Hakuna kinachobaki. Kila pando la kuzimu linangolewa. Na saa imefika. Na saa ipo kwa jina la Yesu Kristo. Yesu Kristo. Ndio. Paka kule nyuma. Paka dunia nzima. Wale wanaotusikia kwa radio, wanaotusikisiko, natangaza mtikisiko wa Jehova kutoka kwenye madhabahu ya Mungu wetu, kutoka kwenye madhabahu uliyoikanyaga, ninaiunganisha na damu ya Calvary, damu ya Yesu iliyomwagika kwenye hiyo ardhi uliyosimama ndani ya unyayo, na achilia moto wa Roho Mtakatifu. Ndio nguvu ya damu, nguvu ya damu kwenye ardhi, nguvu ya damu ya Yesu kwenye ardhi, nguvu ya damu ya Yesu kwenye ardhi ambayo umesimama. Ninaachilia nguvu ya damu ya Yesu. Naachilia nguvu ya damu ya Yesu. Wapo watu ambao wanaona nyayo zao zinawaka moto. Nguvu ya damu ya Yesu iliyomwagika Calvary. Damu ya Yesu iliyomwagika juu ya ardhi ndio inayopenya. Ninaachilia divine connection kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Mauvimbe yoyote, toeka. Kula uzazi, tumbo ya uzazi, hayo manyoka yanayoleta maumivu wakati wa hedhi, toka. Ndio, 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 ndio. Saa imefika, saa imefika, saa imefika. Manyoka yote, toeka. Achia, toka. Roho ya nyoka ninakuita. Roho ya nyoka nakuita. Kuna kitu kinachobaki ndani yako. Kila pando lisilopandwa na baba yangu, saa imefika ya hilo pando kungolewa. Na saa imefika, hautabaki hapo. Mapepo ya mauti, mapepo ya lana, mapepo ya uharibifu, ndivyo unavyotoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Roho Mtakatifu tembea. Ninapitisha msako wa Roho Mtakatifu, msako wa malaika, msako wa malaika. Malaika wapiganaji, chomoa, chomoa, chomoa kila maina ya mapepo yaliyobaki hapo. Chomoa. Roho Mtakatifu tembea kila benchi kwa benchi, nyumba kwa nyumba, familia kwa familia, mji kwa mji. Hakuna kinachobaki kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hakuna kinachobaki kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Na iona roho ya uponyaji na uzima. Na iona roho ya uponyaji na uzima. Na iona roho ya uponyaji na uzima. Ndio, watu wanahudumiwa. Watu wanahudumiwa. Watu wanahudumiwa. Watu wanahudumiwa kwa jina la Yesu. Watu wanahudumiwa kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu. Magonjwa yote. Kila aina ya magonjwa yote yaliyokuwepo ndani ya watu hao, ukomo wao ni leo. Ukomo wao ni leo. Dunia nzima ikaponywe. Mauti kwenye hii nyumba, mauti kwenye ukoo, mauti kwenye familia, makaburi yaliyokuwa yameshachimbwa, maandalio ya makaburi kwenye mioyo ya watu, na iondoa ya makaburi, na yafunika, na yavua kwa jina la Yesu. Jitenge na roho ya mauti. Jitenge na mauti kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, uonekane katikati ya watoto wako na nguvu yako ya kimbingu na uweza wako wa ajabu. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa damu ya Yesu inenayo mema. Kwa damu ya Yesu, Jehova, wakomboe hao watu na uwafungue na kila mateso ndani yao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Thank you Lord. Thank you Jesus. Thank you Lord. Thank you Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus.
Sante Yesu, asante Yesu. Asante na nguvu zako. Asante na uweza wako. Asante na mamlaka yako. Ni wewe uliye mponyaji. Ni wewe uponyaye. Ni wewe uokoaye. Ni wewe mwenye rehema. Ni wewe uliye ponya. Ni wewe e Bwana. Ni wewe uliye kausha kansa. Ni wewe Jehova. Sifa hizi ni zako. Heshima hii ni ya kwako. Kwa damu ya Yesu. Ni wewe Bwana. Ni wewe Jehova. Nasi tunakuabudu. Nasi tunakuadhimisha. Nasi tunakuenzi. Kwa jina la Yesu Kristo. Jina lipitalo kila majina. Heshima na utukufu na uweza na enzi na maarifa na ufahamu zina wewe peke yako. Umekomesha mauti Bwana, umegeuza matanga yakawa machezo, umevua maguo. Wewe Bwana wa mabwana, ni wewe Jehova, kwa jina la Yesu Kristo, jina lipitalo kila majina. Wote tuseme amen. Pigia Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Hallelujah. Inua mkono wako niombe kwa ajili yako. Najua bado nguvu ya Mungu inatembea na watu wengi wataendelea kufunguliwa. Baba, asante kwa sababu umewafungua watoto wako jioni ya leo. Na asante kwa sababu umetenda kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante kwa kuwa umejidhihirisha mwenyewe kuwepo katikati yetu. Uhimidiwe, maana mateso hayatainuka mara ya pili, kama ulivyo hapa e Bwana ukisema mateso hayatainuka mara ya pili. Umeondoa magonjwa na milele kwa jina la Yesu. Mungu kaurudishe utukufu wako katika nyumba hii iliyokuwa imebomolewa. Damu yako ya thamani kawanenee mema. Walinde watoto wako wanapoondoka hapa wakiwa njiani, utukufu na uso wako uende pamoja nao. Naomba uwalinde mpaka nyumbani kwao, na vibariki na vyakula na vyakunywa watakavyokula e Bwana, nguvu ya uponyaji na uzima na afya iwe juu yao. Ninaomba usikubali dhabihu na sadaka zetu asubuhi jioni hii ya leo na usiku huu zikawe sadaka zenye kibali na neema. Utubariki sasa na daima kwa jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Inua mkono wako, pokea baraka wa Bwana. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Uwe na uzima kisha uwe na otele. Mungu akurudishie afya na uwe na uzima, na majeraha yako yote yakapate kuponywa. Uwe na uzima kisha uwe na otele. Tumekubariki na roho ya uzima na afya katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Washindi wote waseme amen kwa vigelegele vya shangwe. Hallelujah. Amen. Naomba tuketi katika uwepo wa Mungu wetu. Mabibi na mabwana, ninakuomba sana, chukua sadaka yako ya baraka ya jioni hii ya leo. Ni sadaka ya unabii wa uzima na uponyaji kwenye maisha yako. Ni sadaka inayosema kwa habari ya uponyaji. Ni sadaka inayokomesha mauti ya familia. Ni sadaka ambayo hata kesho nitafundisha namna Daudi alivyolirudisha sanduku la Bwana. Kwa hiyo chukua sadaka yako, wataje na watoto wako, simama na sadaka yako ambayo wakusudia, sadaka inayosema ndani ya moyo wako unapotoa mbele za Bwana. Hakikisha umetoa sadaka kwa ajili ya kujiunganisha na kujikonekti na madhabahu ya Mungu wako, na kukomesha mauti na kusema juu ya neema ya Mungu na uponyaji kwenye maisha yako sasa na milele. Wale wengine ambao wamezidiwa, nguvu ya Mungu iko hapa inaendelea kuwafungua katika kila kifungo. Takwenda kuombea watu wachache pale walio kuja na wheelchair, taenda kuweka mikono juu yao. Ni hao tu ambao nitawaombea. Asante. Naomba praise team waendelee kuimba. Look at me, oh Lord. Look at me, oh Lord, and answer my prayer. Restore my strength, don't let me die. Look at me. Look at me, oh Lord, and answer my prayer. Restore my strength, don't let me die. Look at me. Look at me, Lord, and answer my prayer. Restore my strength. Restore my strength. Don't let me die. Look.
look at me. Look at me, oh Lord, and answer my prayer. Restore my strength. Restore my strength. Don't let me die. Look at me. Look at me, oh Lord, and answer my prayer. Restore my strength. Don't let me die. Look at me, oh Lord, and answer my prayer. Restore my strength, don't let me die.